message entitled The Enemy Ahead. Many times people are destroyed because they are not conscious that even when they are living in peace, there could be an enemy that is lying in wait ahead of them. Sio kama umeshawahi kuona hizi traffic signs, mahali kuna roadblock, alafu kuna sign imeandikwa accident ahead. Sizipendi sana kwa sababu inakutabiria kuna ajali mbele. But you see, ina also kufanya uwe conscious. Don't feel so safe. An accident can happen. Anyway, ni vizuri kuwa na zile zimeandikwa safiri salama. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But you see, hata wakati tunasafiri salama, the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 and verse 3 that when they shall say peace, peace, sudden destruction will come upon them. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. In fact, the New Living Translation says, when people are saying everything is secure and peaceful, is when their destruction will come. When people are saying everything is secure and peaceful. Many times we are destroyed because we are not conscious ya kwamba hata wakati tunaishi kwa amani na maisha yetu yanaendelea vizuri na jamii zetu ziko na furaha na tunakula pamoja na tunacheka pamoja, tunasahau ya kwamba there is an enemy ahead that is waiting for us. If people could be conscious ya kwamba hata wakati mambo yangu yanaendelea vizuri, ya kwamba kuna adui anayeningojea mbele, ungeweza kuchukua hatua inayofaa. And I will give you what you are supposed to do to be able to deal with an enemy ahead, because you can be able to deal with an enemy ahead of you. Bwana asifiwe sana. I don't know exactly why I'm sharing this message, but I believe God wants us to be conscious. I believe it could be a warning for us as a ministry and also as individuals. Ya kwamba wakati mambo yetu yanaendelea vizuri, wakati tunajihisi ya kwamba tuko salama, even as a nation, tunapojihisi ya kwamba tuko salama sana na taifa linaendelea vizuri, biashara zetu zinaendelea vizuri, kanisa yetu na huduma yetu inapendeza, an enemy is lying in wait ahead of us. The Bible says in Luke chapter 4 and verse 13 that when the devil had finished all this tempting, he left him until an opportune time. Until what? Until an opportune time. That means although he left to go and look for an opportunity to be able to strike again. And surely he came. And he came through Judas. Bwana asifiwe sana. Although it was in the plan and in the will of God, he came. Bwana asifiwe sana. Sometimes the enemy may come out of your way. You are so aggressive, you are fighting. Adui anaweza kusema wacha nimuondoke. Lakini ameenda kugojea an opportunity. Anaangalia ni nafasi gani ambayo ninaweza kuchukua nikaleta uharibifu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amehubiri miaka 40 katika huduma, na miaka hii yote alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alikuwa amejitolea kwa kazi ya Bwana. Lakini katika mwaka wake wa 40 akajaribiwa na akaingia katika dhambi ya usinzi, na aliweza kuingia kwa hii dhambi na msichana ambaye alikuwa na miaka 18, ambaye alikuwa amezaliwa katika kanisa na amemlea kutoka Sunday school mpaka amefika kile kiwango. Baada ya kulala na ule msichana, mahali walipoenda, walipomaliza, msichana yule alimwangalia akamwambia, nimekuwa nikikutafuta miaka hii yote 40. Wakati alipomwambia hivyo, mzee akaangalia huyu msichana ako na miaka 18,
amenitafutaje kwa miaka 40? Ndio akagundua huyo msichana hayuko peke yake, ni shetani. Mhubiri alianza tu kulia. Alijua after 40 years nimefuatwa, lakini sasa nimenaswa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May God destroy every enemy ahead of your life, in the mighty name of Jesus. There was a time I was praying for many days, and the Holy Spirit spoke to me. Akaniambia, wacha kuombea mambo ya karibu karibu, kwa sababu hata ukiomba sana siku nyingi na kufunga, kuna mambo Mungu hatafanya kwa wiki moja, kuna mambo Mungu hatafanya kwa mwaka moja, mambo mengine yako mbele. Roho wa Mungu akaniambia, you can clear a highway to your destiny. Yani unaweza kufieka miaka 5, miaka 10 nayo kuja, ukafieka barabara ya maisha yako, ukaondoa maadui waliokuwa kule mbele, maisha yako yakaendelea bila vizuizi na bila vikwazo, katika jina la Yesu Kristo. Unaangalia msichana wako wa miaka 2, unaanza kuombea ndoa yake, because unaweza kuona huyo msichana anafurahi, very innocent, lakini adui anajua huyu hata kuna kitu naweza fanya naye. Lakini there is an enemy ahead that is waiting for your daughter, that is waiting for your son. Saa hiyo hana haja na yeye, anasema miaka 18 inayokuja, miaka 15 inayokuja. Na wewe saa hiyo hata huoni haja ya kuomba. Sio msichana ni innocent, sio ni mtoto tu. Na shida nikiomba nini mambo mengi. Nikimwambia kimbia anakimbia, nikimwambia rudi anarudi. Jina la Bwana lipewe sifa. But I wish God would give us the wisdom to deal with every enemy ahead of our destiny, in the mighty name of Jesus. Receive that grace today. Receive that wisdom in the mighty name of Jesus. When we read the Bible in the book of Luke, chapter 19, verse 41, the Bible says, as he approached Jerusalem and saw the city, he wept over it and said, if even you had only known on this day what would bring you peace, but now it is hidden from your eyes. The days will come upon you when your enemies will build an embankment against you and encircle you and hem you in on every side. They will dash you to the ground, you and the children within your walls. They will not leave one stone on another, because you did not recognize the time of God's coming to you. Praise the name of the living God. Some of you who have been able to go to Israel, especially in Jerusalem, ukiwa in the Mount of Olives, can see the magnificent city. Mji wa Jerusalem unaonekana vizuri. Na Yesu alikuwa anapanda pale. Alipoangalia mji, alianza kuwa sorrowful. Alianza kuhuzunika. Alianza kulia. You know, wanafunzi wanamwangalia, wanashangaa. Wanashindwa analia kwa nini? Hatuna shida yoyote. Hakuna jambo limefanyika. Praise the name of the living God. Lakini because Jesus was seeing in the spirit, angeona adui aliye mbele ya wana wa Israeli, na akaanza kulia. Na Biblia inasema ya kwamba alipoanza kulia, akasema, the Bible says, as he approached Jerusalem and saw the city, he wept over it and said, if you even you had known on this day what would bring you peace, but now it is hidden from your eyes. Kama mngejua ni nini ingewaletea amani, lakini sasa jambo hili limefichwa kutoka kwenu. Ni kama Yesu alikuwa anasema, ni jambo gani hili ambalo lingewaletea amani? It is repentance. It is transformation. Kama mngekubali hili neno nimewaletea, kama mngekubali mashauri ambayo nimekuwa nikiwapatia, kama mngekubali kutubu na kugeuka,
kama vile nimekuwa nikiwahubiria, lakini sasa jambo hili limefichwa. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeshawahi kuzungumza na watoto, especially teenagers, na unajaribu kuwapatia maidha ya maisha, lakini waona wewe mzazi, you are old fashioned, wewe hakuna kitu unajua. Lakini kwa sababu hatari ile ambayo unawaelezea imefichwa. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akasema ya kwamba jambo hili limefichwa kwa macho yenu. Akaendelea akasema, verse 43, the days will come upon you when your enemies will build an embankment against you and encircle you and hem you in on every side. They will dash you to the ground, you and your children within your walls. They will not leave one stone on another, because you did not recognize the time of God's coming to you. Bwana asifiwe sana. The most sad thing is that whatever Jesus spoke, it happened exactly. The attack came. Watoto wao walikuwa wanashikwa, wanagonganishwa kwa ukuta, wakiangalia wanakufa, na hakuna kitu wangefanya kwa sababu tayari walikuwa wamezingirwa na maadui. Sasa hii ndio Yesu alikuwa anaangalia. Anasema there is an enemy ahead of you and you don't understand. It is hidden from your eyes. I wish your eyes were open. You are living in safety. You are living in peace. Mnakaa kwa amani, mnakaa kwa usalama. Lakini mimi nikiangalia ninahuzunika kwa sababu ninaona. May God open our spiritual eyes that we may be able to see in the mighty name of Jesus. Your spirit sometimes can be able to sense what is coming a day or 2 days or 3 days or a year. Na kuna wakati unaweza kunyamaza hivi na unasikia ni kama kuna huzuni ndani yako ambayo hauelewi hiyo huzuni ni ya nini. Ukiangalia katika hali ya kawaida, mambo yote yako salama. Wewe unaendelea na mipango yako ya maisha. Hakuna kitu chochote kinaonyesha shida, lakini deep in you, your spirit is grieved. Inahuzunika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because in a sense kuna kifo. In a sense kuna hatari inakuja. Lakini wewe katika ile hali ya mwili na kuona tu mambo in the physical, hauelewi. Lakini your spirit inaanza kusense ya kwamba mbele kuna shida, mbele naona huzuni, mbele naona majozi. But you disobey. Those are the times ambazo unafaa kwenda mbele za Mungu na unamwambia Bwana, si unifunulie ni nini hii ambayo inanigojea katika maisha yangu, inanigojea katika huduma yangu, inanigojea katika my business, my career, so that I can be able to deal with it. In the book of Matthew chapter 13 and verse 25, let me begin from 24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the wheat also appeared. The key verse is verse 25. The Bible says, but while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds. While everyone was sleeping, wakati kila mtu alikuwa amelala, no one was awake in the spirit. Bwana asifiwe sana. Ni wakati gani huwa tunalala? Huwa tunalala wakati mambo ni mazuri, wakati tunaona kuna amani. Hauwezi kulala na unasikia adui anagonga mlango, pu, ndio unasema ninaenda kulala. Hapana, that is time for action. So if the Bible records everyone was sleeping, that means they were having good times. Na hii sio usingizi tu ya blanketi. Inamaanisha usingizi ya kumaanisha kwamba kukosa kuwa careful, kwa sababu mambo yanaendelea vizuri, kwa sababu hakuna shida inaonekana, unakuta ya kwamba usingizi umeingia. You are not aggressive in prayer. You are not aggressive in warfare.
You are not awake in the spirit, but you don't understand there is an enemy ahead. Judges chapter 16 and verse 4. Sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. The rulers of the Philistines went to her and said, see if you can lure him into showing you the secret of his great strength and how we can overpower him, so we may tie him up and subdue him. Each one of us will give you 100 shekels of silver. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says Samson is out there making love with women. That means he is having a good time. Ako na wakati mzuri. Hajui ya kwamba there is an enemy ahead. He's just having a good time. But when he is having a good time, the Philistine rulers, they are troubled by this man. They are asking, how can we be able to overpower him? How can we be able to subdue him? Some version says, how can we be able to torment him? For him, he is having a good time. Let me tell you, brethren, when we are having good times, there is an enemy that is waiting ahead. This world is not a playground. It is a battleground. Praise the name of the living God. Na askari ni mtu ambaye anakuanga conscious. Hata wakati hayuko kwa vita, hata kama ako kwa likizo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata akiingia mahali, hata kama anataka kula chakula, hawezi kaa tu hivi wasiwasi kama civilian. Anaenda mahali pengine kwa kona, mahali anaweza kuona kila mtu kwa hoteli. Anaweza kuona watu wale wanakuja kwake. Civilian ndio wanaendaga wanakaa pale kwa mlango na anaweka mgongo hivi. Hata hawezi kujua nani alimgonga. Mtu anaweza kuingia tu kwa mlango pwa na atoke. Lakini ukiwa askari unakaa macho kila wakati. Hata mahali unaweka kiti chako ni mahali ambapo hata kama ni kura unakura, you are awake. You are aware that your enemy can strike. Praise the name of the living God. May God take away that spiritual slumber in the mighty name of Jesus from the nation of Kenya, from Kingdom Seekers Fellowship. May God take away that spiritual slumber in the mighty name of Jesus, that we are going to be awake in the spirit in the mighty name of Jesus. Biblia inasema baada ya shetani kumjaribu Yesu, aliondoka to wait for an opportune. Hata wakati adui amekuacha, he is waiting for an opportune time to strike back. Praise the name of the living God. Hallelujah. I declare the enemy will never strike you unaware in the mighty name of Jesus. I declare that your spiritual eyes are going to be open from today. I declare sensitivity. Wakati unasikia ni kama kuna huzuni ndani yako, anza kuomba. Mungu anaweza kukuambia, ombea watoto wako, ombea biashara yako, ombea afya yako, ombea mzee wako, ombea hali hii katika taifa. Ni kwa sababu Mungu anaweza kuona ni kitu gani kinakuja baada ya mwaka moja, baada ya miaka mitatu. Praise the name of the living God. Si Mungu atusaidie wakati mwingine kujua nini inaweza kuleta amani kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alisema, I wish you Jerusalem, you knew what to bring peace, but now it is hidden. I wish you'd turn away from your sins. I wish you could reform your ways. Lakini sasa jambo hili limefichwa. Mpendwa, unaweza kuendelea katika hali fulani katika maisha yako hata ya kutotii Mungu, na unaona mambo yako yanaendelea vizuri. Unajua unaweza kukosa kutii Mungu mpaka uone ni kama Mungu alikubaliana na hii hali. Ni wachungaji wanapiganga kelele. Bwana asifiwe sana. Hii hali kuwa na mpango ya kando, unaona si hata nikiwa na mpango ya kando, si unaona hata nimenunua gari mpya.
Jina Bwana ipewe sifa. Si unaona hata nikikosa kutoa fungu la 10, si unaona nimeweza kujenga nyumba mzuri. Unaona tu mambo yako yanaendelea vizuri. You are disobedient, you are rebellious, na mambo yanaendelea vizuri. Yesu akasema, I wish mungejua nini naweza kuwaletea amani. Bwana nisaidie kuombea moyo wangu, ili kila wakati I may know how to reconcile myself back to him. Praise the name of the living God. That I don't walk in deception. Ya kwamba I am walking into my way of destruction. Because Biblia inasema ya kwamba kuna njia inaonekana nzuri mbele ya macho ya mwanadamu, lakini mwisho wake iko na kifo. Kuna kanjia unaweza kuwa umeshika na unaona ni sawa, lakini kako na uharibifu, lakini macho yako haupambanui, hauelewi. Wewe unaona ni business as usual. Praise the name of the living God. We destroy every enemy ahead of our lives in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakati maisha ya watu yako salama, hawaoni haja ya kuomba, hawaoni haja ya kufunga, hawaoni haja ya kutii Mungu. Wakati adui atakuja agonge maisha yao na uzito, ndio wanakimbia kuuliza nitafanya nini? The Bible says, Psalms 124, if the Lord had not been on our side, let Israel say, if the Lord had not been on our side, when men attacked us, when their anger flared against us, they would have swallowed us alive. The flood would have engulfed us. The torrent would have swept over us. The raging waters would have swept us away. Praise be to the Lord, who has not let us be torn by their teeth. We have escaped like a bird out of the forest snare. The snare has been broken, and we have escaped. Our help is in the name of the Lord, the maker of heaven and earth. Bwana asifiwe sana. The key verse is that verse 1. If the Lord had not been on our side. Wapendwa, kuna mambo huja katika maisha, kama Mungu hata kuwa upande wako, yataleta uharibifu mkubwa. And that is why if there is one thing you need to maintain and to walk closely, is to make sure the Lord is on my side. Bwana asifiwe sana. Hata katika wakati wako wa amani, hata katika wakati wako wa furaha, Bwana asifiwe sana, una make sure ya kwamba you have peace with God. Njia zangu ziko sawa na Bwana. Wakati unaona unamanunua magari, unajenga manyumba, unapata promotion, mambo yanaenda vizuri, just make sure the Lord is on my side. Praise the name of the living God. Hallelujah. Things you can be able to do very quickly. Deal with the enemy ahead. Number 1, the Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Prayer should not be seasonal. Pray continually. 1 Thessalonians 5:17. Other version says pray without ceasing. Your prayer life should not be seasonal. We should pray continually. Mambo yawe mazuri, you are investing in prayer. Kuwe kuna usalama, hakuna shida, we invest in prayer. Na wale wanaombea taifa hili, tusiwache kuomba kwa sababu kunaonekana tuko na usalama. Hapana, we should pray for the nation without ceasing. We should pray for our families. We should pray for the ministry without ceasing. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says the enemy will strike the shepherd and the sheep will scatter. Bwana asifiwe sana. Even without so much research and spiritual mapping and spiritual intelligence in the spirit, I can tell you the enemy is devising a scheme. Praise the name of the living God. Sihitaji kuambiwa. Nikiangalia neno, I know he is waiting for an opportune time. But when I pray without ceasing, I'll destroy every snare of the enemy
in the mighty name of Jesus. And even now I rise above every snare of the enemy in your life, in your family, in your business, in your career, in our nation. I rise above every snare of the enemy. Number 2, be awake in the spirit. Because the Bible says when men slept. In fact, the Bible says you watch and pray. Watching and praying is that you are also praying your inner eyes open. Macho ya ndani unayafungua. Yani you are a watchman. Na kazi ya watchman ni kuangalia adui anapokuja. So when you pray, don't just pray. Pray and watch. Pray and you are awake. Pray and you are willing that God can reveal you whatever the enemy is planning. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yani unaomba ukitamani kujua ndio niko sawa. Nini hiyo adui anapanga? Bwana asifiwe sana. Nini hiyo adui anapanga? Ndio huduma inaonekana iko sawa. Lakini Bwana, ninapoombea maono haya, nini hiyo? Unajua wengine tunaonyeshwa mambo na tunafikiria mambo mengine tunaonyeshwa yamefanyika. Unaweza hata kuonyeshwa mtu fulani, kiongozi fulani amefanya dhambi. Ni vizuri kusearch vizuri, kwa sababu mambo mengine unaonyeshwa sio kwamba yamefanyika. Unapewa mitego ambayo inategwa. Na unaambiwa usipomwombea huyu mtumishi, huyu ndio mtego amewekewa na adui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hata unaweza kuonyeshwa maisha yako, una compromise. Unashindwa, why should this happen? But unaonyesha tu in the spirit. If you don't pray, this is what the enemy. Unaamka mpaka unasema thank God it was a dream. But don't just say it was a dream. It can become a reality. It can unfold. Paka useme vile imefanyika nilikuwa nimeonyeshwa. Kwa sababu unaonyeshwa mambo yanayokuja mbele. Unaambiwa destroy this snare over your family, over your children, over the church, over the nation. So pray and watch. Be sensitive in the spirit. Number 3, obedience. Obedience. The enemy will capitalize on your disobedience, on your rebellion. He is the accuser of the brethren. Anatafuta accusation. Adui anatafuta legal grounds. Obedience. And where you have not been able to obey, repent. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe. Have a repentant heart. God said, I have not been made perfect. Morally, we have not been perfected. We are in the process ya kufanyika kama Yesu. In that process, lazima tutembee na moyo wa toba. Kila wakati kumwambia Bwana, ninaomba unisamehe. Na kutubu hata mambo madogo, especially the higher you rise. Be sensitive even with small things. Small things. Don't ignore them. Wacha kuona ya kwamba hii sio ya kushida nikitubu, hata Mungu anaelewa mimi ni mdhaifu. Hapana. Mwambie huo udhaifu ya kwamba Bwana, ninajua unatamani nisimame hivi, lakini sijaweza. Naomba msamaha wako. Naomba huruma zako. Naomba uendelee kunisaidia. I am willing, Lord. Have mercy upon me. Praise the name of the living God. Ndio adui asipate any legal ground. Bwana asifiwe sana. We rise today in the name of the Lord. And we prayed that the Lord will have mercy upon us. He will have mercy upon our nation. He will have mercy upon this ministry. He will have mercy upon our lives. And whatever the enemy is planning ahead of us, it will not succeed. In the mighty name of Jesus. Wale maadui wanao tutafuta, wanataka watumeze tukiwa tungali hai, hawatatupata. Tafalire eno
irugamirĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa terrazzo na tiles nĩyo Express Terrazzo and Tile Center. Ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo kana tiles na accessories ciacio ta cioro, sinks na indo icio ingĩ ciothe, no tũhũrĩre thimũ 0798 333 000 kana 0706 871-352 kana tũcerere Eastern Bypass Kamakis mita 200 kuma RFH Hospital nĩ ũkuona ibandĩko citũ. Express Terrazzo Center Bypass, you dream it, we fix it. So, mwanali wa Farodhi wa Thayo TV, how are you doing? Habari yako? Ngwihoka wi thayo wi sawa, Ngai ni akumenyereire, Ngai ni akugiteire. Na rĩu rĩ ndikire wiki twina Madam CEO, Madam Rose, karibu sana. Asante. Ngeithia mwiroreri. We mwega mwiroreri wa Farodhi TV. Hama ritwa ni Rosemary, CEO Site Point Properties. Very good. Area eko ofisi citũ ciĩ Kiambu Road, Runda Mall. All right. Yes. Na kuo gũkũ twina project iretwo Canaan Lakeview City, Naivasha. Very good. Turamehingũria wiki igĩrĩ thiru. Exactly. And we are happy to announce atĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Yes. Tũtigĩtie broti cigana. Ithatũ. Peke yake na mũgũnda ũyũ wĩ handũ very strategic. Yes. Tondũ wĩ gatagati ka mĩkawa ya Naivasha ĩrĩa yũĩkaine mũno na Shipai na Mount Longonot na thutha hena rami kilomita 1 mwena wa na mbere hena iria rĩa Lake Naivasha na ciothe nĩ ũraciona wĩ haha otiga mĩkawa ĩyo. Number 2 kuma haha gũthiĩ Naivasha town it is only 12 minutes. All right? Yes. Mũgũnda ũyũ rĩ nĩ mũgũnda ũngĩkwo maũndũ maingĩ kũringana na indo icio ndagũtarĩria ta kĩmwe farming, holiday homes. Yes. You can build Airbnbs. You can build getaway. No wakire nginya aciari. Yes. Umarehe gũkũ. Na no rime. Oh yes. Wakega mũciĩ kari taya. Yes. Tũbange wega. 50 by 100 nĩcio size icio tũrengete. Yes. Na mũgũnda ũyũ nĩ title inclusive thĩinĩ wa bei ĩrĩa tũgũkũhe. Yes. Tũrendia atĩa? 700,000 ũrĩhe na 4 months. Yes. Na deposit nĩ 1,000. Yes. Deposit nĩ 1,000 peke yake. Peke yake. Atũwega tũtigĩtie broti cigana? Ithatũ. 1 2 3. We? Na tĩri wa gũkũ ndũhana ũrĩa witũ wa Nyairobi. Tĩri wa gũkũ tũingĩra na ngari nginya site ona rĩu ĩ haha no na twaneka show gũkiuraga na tũingĩrio na ngari site. Tũtirĩ twakwama. Koguo nĩ gatĩri karakũra nginya Gĩtũngũrũ ta kwa jirani nĩ gatĩri ũngĩiga mbũri kwĩna mbũri cirorũra gũkũ ta ici ciĩ haha. Ona ũhande mĩtĩ. Hena mũndũ wakĩte haha, hena ũngĩ wakĩte hau, hena ũngĩ wakĩte haha, hena mũngĩ wakĩte harĩa, hena ũngĩ wakĩte harĩa, hena ũngĩ wakĩte harĩa. Na kwĩna kambuni ciendetie mĩgũnda gũkũ. Koguo meaning nĩ ihinda twetereire mambĩrĩrie gwaka. Kuma haha kilomita 1 gũikũrũka hena SGR nĩ hwekĩragĩra. Rĩu rĩ mũgũnda ũyũ nĩ very fertile. Ũhande kabici, ũhande matharũ, ũhande nyanya, ũhande gĩtũngũrũ ta kĩu, karati. Kwanja nĩ mwagana karati? Ona matunda. Rĩu rĩ no ũthũire Naivasha. Hatirĩ. Na rĩu nĩ tũkĩte Naivasha na kambuni ya Site Point rĩ na tũrendia 7,000 cash ũrĩhe na mĩeri ĩna rĩ. Deposit ya 100 rĩ wetereire kĩmũndũ witũ. Tigia broti ithatũ tu. Na twendetie wiki igĩrĩ kuma twarugũria. Canaan Lakeview City Naivasha. Tũanointirwo nĩ Apostle Jane Kamau and we are 2 weeks old here. Twatigia broti ithatũ. Andũ a Ngai, icio ithatũ mũtikioe. Tũrĩkio horo ũyũ. Tuhingũre kũngĩ. Namba cia thimũ nĩ 0798 008 008 kana 0710 55 08 94. Tumagare.